இங்க இங்க நீ ஆஜ ஹுசூர் சான ஓ நைட் வரானி நீ பிட்டா பிட்டா ஏ unafanya nini bila shati ani kupumzika nimepumzika unapumzika mtoto amepumzikia wapi uko hakuna mtoto mimi si shingi la mtoto yote hata bibi sina kujeni wewe umeenda wapi asijaenda hebu kata director bukat tupatane wapi mtoto wapi mtoto huyu wapi nipeleka wapi wapi alimpeleka wapi alimficha huko wapi huko kwa nyumba kwake huko mwisho inua huyu aongee kwenye mtoto wako mtoto usikupisha najua ngoja niseme mtoto mtoto wako wapi wako Ladies and gentlemen, is this where the kid is? Hapa ndipo mtoto wako. Hapa ndipo mtoto wako. Huko hakuna mtoto. Huko mimi na shilingi peke yangu. Ana shilingi peke yako? Na shilingi peke yangu huko. Eh. Era kwa buku je uone vitu naona huko. Huko na shilingi peke yangu, huko hakuna mtoto. Unaona kwenye tuko? Ya? Yeah. Huko hakuna mtoto. Huko hakuna mtoto yote. Na wajua? Ah, mimi siwajui. Kati hapo. Ama tuingie hapa, tuingieni hapa. Si huku ni kwako? Eh, huku ni kwangu. Ah, tuingie huko. Hebu kuja kwanza. Kuja kwanza utoe kisu juu ya meza. Toa kisu juu ya meza. Ah, ingia. Hapa ni kwako ndani, eh? Eh, hapa ni kwangu. Ah. Ingia. Usubiri uko wapi? Eh. Ingia huko. Niko hapa. Ingia. Niko hapa. Ingia mtutolee mtoto. Niko hapa. Ingia mtutolee mtoto. Wataka kuweka. Eh? Wataka kutoroka. Ingia huko. Ingia. Usi nikaribie. Yeah? Yeah, usinikaribie. Hey. Usinikaribie. Ingia. Huko mimi na shilingi peke yangu. Mimi hata siwajui. Yeah? Mimi siwajui. Hata yule anajua. Mimi siwajui. Kati hapa. Siwajui nyinyi. Hapana, vile kulikuwa. Mimi siwajui. Mimi siwajui. Mimi siwajui. Umeharibika. Mimi siwajui. Sio kuzuri. Na mimi siwajui. Kati hapa. Kati hapa. Chini bana. Kati chini. Umezaa kati. Mimi siwajui. Kati chini. Wacha niangalie mtoto. Mpatiane. Hawa watu wawili wanajua. Mimi siwajui. Toa tu mtoto. Mimi siwajui. Kati chini. Toa mtoto. Mtoto wapi? Nisi mseme kwenye mtoto yuko. Mimi siwajui. Si tulikuachia. Ah. Si nipatie huyu na yeye akaniambia. Wewe unajua vile tulifanya. Ah. Fanya ukweli. Mimi siwajui. Mimi siwajui. Toa mtoto. Mimi siwajui. Huyu yuko na mtoto wa watu wetu. Mimi siwajui. Toa. Mimi siwajui. Huyu yuko na wewe. Toa. Toa. Mimi siwajui ofisa. Sema ukweli mimi siwajui. Huyu ndio ni wewe toa mtoto. Umeshaharibika. Sio siwajui. Mimi siwajui kusema ukweli. Wewe toa mtoto. Mimi siwajui. Toa mtoto. Sema ukweli. Mimi siwajui. Sio vile unajua. Mimi siwajui. Simwambie. Simwambie. Sio vile uliacha. Mimi kibaya. Sikujui. Shike hizi. Na mimi sikujui. Hebu angalia vile nimefanywa. Mimi sikujui. Hebu angalia. Mimi sio ndio vile unajua. Toa mtoto. Mimi sikujui. Mimi toka jana. Mimi sikujui. Na ulizo swali rahisi. Eh. Huyu ni wazimu. Eh? Huyu ni wazimu. Namjua. Mimi sikujui. Tunajua. Si unamjua. Wewe unamjua huyu?
Nisi mjui. Ona jua hui. Ni huyu ni ipatia mtoto. Nini ni mpatia? Mtoto wewe ulipewa na nani? Nipewa na hui. Wewe ulipewa mtoto na nani? Nilipewa na nini? Na nini? Wewe zinajua. Wewe ulipewa mtoto na nani? Mimi mtoto ndio mimi. Mimi nilipatia kazi. Na nani? Mimi nilipatia kazi. Wewe ulipewa mtoto na nani? Mimi sikupatia mtoto yote. Mimi nilipatia na papa fulani. Toa Briaaaaan. Mimi sijui kwenye Briaaaaan yuko. Mimi simenipata peke yangu, mimi sikujui. Unaona mtoto? Sasa mimi sina mtoto. Kwa hiyo nyumba naishi nani? Naishi peke yangu. Zile viatu ni za nani? Zile za nani? Hizo labda za shemeji yangu. Ndio hizi. Labda za shemeji yangu. Ndio hizi alikuwa nazo. Labda shemeji. Alikuwa amevaa hizi. Ni hizi. Kama ni hizo rudi tu. Toa. Hii ndio hizi ni kama hii. Mtoto yuko. Sasa. Ndio hii. Iko wapi simu yako? Mimi sina simu. Toa. Si hata ulikuwa umetibidiwa simu kama ulikuwa umepatiwa asubuhi. Twende mtoto kwenye yuko. Mko na dakika 10 tu za kututolea mtoto. Aki ya Mungu. Ndio mofsa. Msipotoa huyo. Msipotoa huyo. Ndio mofsa kwenye mtoto. Angeni kutoa kucha nje. Ambieni ofisa kwenye mtoto yuko. Toa mtoto. Mimi sijui. Ile deal tulikuwa naye. Gani? Haribika. Gani? Ile haribika. Wapi tena? Si umwambie. Hai. Mtoto wako uhai? Wapi? Kidogo mtoto wako uhai? Hapi. Ah. Mimi sijui. Ako uhai? Mimi sijui. Si umwambie ofisa mwa mtoto kwenye mlieka. Oi. Sasa atafanywa aje? Si umwambie ukweli. Mwinue juu kwanza. Hapana, hapana ofisa, hapana. Hapana, hapana ofisa. Naongea na mtu huko. Kati hapo. Hapana ofisa. Hapana mtoto wapi? Hapana mtoto. Mtoto, mtoto wapi? Mtoto kula. Mtoto. Mtoto kula. Mtoto wapi? Ngoja mtoto wapi? Mtoto kula. Kati chini. Mtoto kula. Mtoto mungu. Mtoto kula. Mtoto wapi? Kula. Mtoto. Mtoto wako wapi? Wapi? Ongea kwenye mtoto wako. Pale. Unajua sasa nitaanza kutoa kucha sasa. Hapana. Wapi? Sema. Umechange? Wapi? Huyu ndiye anajua ofisa. Ongea kwenye mtoto wako. Huyu ndiye anajua. Wewe unaongea kwa mtoto yule huyu. Mtoto wako wapi? Mwinamisha ongea akiwa ameangalia chini. Mtoto ataongea akiwa ameangalia chini. Mimi. Mtoto wako wapi? Mzee. Kumegeuka. Mzee.
Vaa shati.
Vaa shati, vaa shati. Vaa shati. Muna zungumza ama hamzungumzi? Tunazungumza. Tunazungumza. Muna juu kanya mtoto ama yuko ama hamjui? Tunajua. Kwa anatufuruta hii? Kavuruta? Sema. Hii yako heka vizuri. Amesema, amesema. Wapi? Amesema, amesema. Heka hii yako vizuri. Hei, wacha niweke. Wacha niweke, wacha niweke. Wacha niweke, wacha niweke. Mzee? Eh, wacha niweke. Unajua ama hujui? Eh, najua, najua. Unajua ama hujui? Najua, najua, najua. Heka kitu mzuri. Najua, najua. Ni huyu. Wewe, wewe. Wendo niletea mtoto. Tuonyesha kwenye mtoto wako hivi. Ako, ako, ako. Hizi ni viatu za mtoto. Eh, ako. Hizi ni viatu za mtoto. Eh. Hii ni kiatu nyingine pia hapa nimeona ya mtoto. Kuja hapa. Hizi ni viatu za mtoto. Takuwa, tutakuwa. Hizi ni viatu za mtoto. Weka hiyo kitu kwa kichwa. Niweka, niweka. Niweka. Hizi ni viatu za mtoto. Mtoto. Na huyu kwa nani msichana huyu? Nilikuja na huyu. Mtoto wako wapi? Atizikuja na nani? Kuja na huyu. Nani? Huyu. Haya, mtoto wako wapi? Huyu. Sema kweli yako wapi? Wewe ndio ulikuwa na mtoto. Ala, tupeleke kwenye mtoto wako bana. Eh, usisemi hivyo. Kisha na bana. Mwangalia. Mtoto wako wapi? Tusitusi na usitwestie time. Si unajua kwenye mtoto wako? Tupeleke haraka huko. Tupeleke kwenye mtoto wako. Ako wapi? Mtoto wako wapi? Huko. Wapi? Huko. Wapi? Huko. Si mwingine. Pelaka kwenye mtoto wako. Ndani mwako. Pelaka kwenye mtoto wako. Ndio huyu. Huyu mzee. Huyu ndio mtoto. Eh, ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu mtoto. Ndio huyu. Achilia mtoto. Ndio huyu. Achilia mtoto. Ndio huyu. Achilia mtoto. Ndio huyu mtoto. Unamwangusha. Ndio huyu. Achilia mtoto. Hapana ofisa. Ndio huyu. Kuja kwanza. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu mtoto. Ndio huyu. Chukua nguo yako. Ndio huyu. Ndio huyu. Chukua hii ndio hii. Eh? Wa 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 wa. Wa. Kuja. Ai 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 ai, pole pole pole. Hm? Wa. Mbona amekufanyia hivi? Mbona amekufanyia hivi? Mbona afanyia mtoto hivi? Mtoto innocent. Mtoto very innocent. Mbona? Kama ni kwa hivyo tu nashindwa. Mbona? Mtoto innocent. Innocent kid. This is an innocent kid. This is very bad. This is very bad. At all in the off. The pattern top. Lakini hawa watu watufai kuwaacha hapo. Watoe watoe waende ndani. Watoe waende ndani. Mkambia huku tu. Watoe waende ndani. Kiatu iko wapi? Viatu. Eh. Ndio hiyo. Viatu. Ah, ndani hivyo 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 tu. Eh. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Twende. Hivyo hivyo tu. Twende. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Twende, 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 panda, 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 twende. Hapa tutaenda. Panda, panda. Panda, panda haraka. Panda haraka haraka. Hiyo mshipi usiachanisha, mtu akitaka kutoroka sasa tujue ni mjanja. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Director. Thank you.
kata hiyo kitu. Ita nani? Uko na namba ya nani? Yeah, I think it's coming. Kata hiyo kitu. Nika, pija nani? Oh, yes. Yeah.